Mtazamaji wa Bongo 5 Network, tuko Chanika na hapa tuko na msanii Chidi Benz, ambapo mapema leo tumepokea taarifa kwamba amepata msiba mzito wa kumpoteza mama yake mzazi. So tuko hapa tukwenda kuzungumza naye kwa urefu sana na atatuambia nini kinachoendelea lakini na ratiba kamili. Karibu sana Chidi Benz na pole sana kwa msiba. Asante sana Shapoa. Baada ya kunisaidia mambo mengi, ndo mamangu mzazi ndo alininyonyesha na alinikuza. Ndo mamangu mzazi. Yaani mambo mengi hatuwezi kusema kanisaidia mangapi. Yeye ndo mama yangu. Mimi ndo yeye ndo mimi. Taratibu za mazishi leo tumeona tumefika, lakini tutatujua taratibu. Unajua taarifa kweli zimetoka, lakini kuanzia saa 7 saa 8 ndio kwa hiyo watu wameanza kujua saa 9, 10, 11. Na bado nafikiri sasa hivi ndio tuko kwenye hizo 11, 12. Na unaona watu ndio wanakuja na nini, familia watu wanapiga simu. Kwa hiyo taarifa tumetoa ni kwa tayari mchana, umeona. Kwa hiyo ikawa kwamba mimi na brother yangu mkubwa niko mimi na yeye. Kwa hivyo ilikuwa mimi siwezi kutoa taarifa mpaka yeye aseme. Kwa hiyo tumezungumza, tumejadiliana na nafikiri itakuwa kesho. Nafikiri kesho kwa saa 4 saa 5 tutakuwa kwenye mipango ya kwenda kuzika. Labda sofa taratibu zingine za rambirambi, kwa sababu najua Chidi Benz ni mtu wa watu na watu wengi waliokuzunguka, lakini pia support ni kubwa sana. Labda utaratibu umeweka vipi kama familia? Rambirambi unajua sio kitu cha kukizungumzia kwamba nahitaji rambirambi au nataka rambirambi. No, rambirambi ni peke yake, watu wanaokuja tayari ni rambirambi pia. Umefahamu? Kwa hiyo rambirambi ni kitu ambacho sio cha kusema nitumieni kwenye namba hii au nitumieni kwenye akaunti hii. Hapana, hiyo itakuwa sio rambirambi, umeona. Kwa hiyo rambirambi mtu yoyote yule tunaijuana, tunafahamiana, anatoa chochote, lakini hatuwezi kusema tunahitaji au tunaomba rambirambi. Lakini rambirambi ni kitu ambacho kwa ndugu ni lazima. Najua ndugu zangu walioko kona zote za dunia wanajua hiyo ni lazima. Lakini pia sio kitu ambacho tunaweza kusema labda nitoe namba ya simu au nini. Kwa wale ambao wana namba yangu ya simu pia watachonipa kichache pia itakuwa rambirambi. Kwa wale ambao wataweza kufika pia kwenye msiba pia ni rambirambi. Hatuna neno la rambirambi. Pole sana Chidi, pole sana kwa kweli. Inauma sana. Ndugu zako na mashabiki pia wangetamani kujua nini ambacho kimechukua uhai wa mama. Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama. Labda kulikuwa kuna magonjwa yote yalikuwa yanasumbulia. Magonjwa hao ni watu wazima. Kwa hiyo magonjwa ni lazima, lakini ni Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama. Kwa sababu unaweza ukaumwa hata miaka 10 unajua uko kitandani. Lakini ukasimama na ukawa mzima na ukaendelea na shughuli zako. Kwa hivyo ukiona umeenda ujue mwenyewe aliyekuleta kaona bwana ushakata sana mitaa. Sasa rudi tena mjengoni au vipi? Ni Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama yangu. Na mimi ni experience yangu ya kwanza, kwa sababu mimi babangu yupo, mzazi yuko mzima, mamangu alikuwa mzima, mashallah. Lakini ndio hivyo kachukuliwa. Kwa mara ya kwanza na mimi na experience kama vile wenzangu ambao wanatizama, wananiona, wanaona na mimi pia baba nilimpoteza, na mimi pia mama nilimpoteza. Kwa hiyo na chini naye hii imemkuta hii, umeona. Kwa hiyo Mungu amemchukua. Hatuwezi kusema eti kuna ugonjwa fulani mama alikuwa nao, hapana. Mimi nachoamini Mwenyezi Mungu amchukua. Kwa sababu ugonjwa unatibika. Kuna watu wameumwa sana wanapoona kwa wazima. Naona tu biawa Mwenyezi Mungu amchukua. Kamchukua tu mamangu Okay Chidi, mara nyingi umekuwa ukimtaja sana mama kwenye exclusive zako mbalimbali. Labda ni moment gani ambazo hutazisahau na itabaki kumbukumbu kubwa sana kwako? Moment ambayo sitoisahau ni yeye kuwa mamangu mzazi. Yaani nikitoka kwenye dunia hii ya kamera na mic na nini na screens na nini, yani bado ni mamangu mzazi. Naweza nikaonekana huku na huyu anaweza kaona labda mjinga, uchizi, nimepagawa au mlevi, mvutaji au nani, lakini mamangu mzazi anichukulia tu mwanangu, unajua. Hiyo ndio moment pekee ambayo nakumbuka. Mama anichukulia tu huyu mwanangu.
yani sio mama zetu bwana. Haya, naweza nikatoka huko nishawaka hizi zangu zile, shawaka mbaya, natoka zangu mjini na kuja huko mamangu aidha namzingua na kumsumbua, akijipindua nimwibie. Unajua hizo zilikuwa mama vipi mama, yani mkanichukulia jikoni kwa sababu nataka kujipindua nimchape kidogo, yani unajua zile mamako unajua. Lakini ndio hizo momenti zangu, yani unajua mama akija hapo, Rashid ulikuwa mfanya nini hapa? Mama nilikuwa kusafishia hapa hapo, mboja tandika. Kumbe mimi nataka kumwibia au nishamwibia tayari nini, au nimeongea naye tumegombana au tumepata au tunacheka au analisia au ananiambia wimbo. Mamangu alikuwa anapenda nyimbo zangu nyingi sana. Kwa nyimbo yangu moja mimi sina habari na wapumbavu, nilifanya nafikiri na Jose Mtambo, ngoma hiyo chorus yake anaipenda sana. Kwa nyimbo zake anarekodia, bwana nyimbo yako ile fani na nyimbo zako zote kwenye simu. Kwa mamangu anabaki kwa mamangu, unajua. Yes, kwa hiyo moment ni ziko nyingi, siwezi kusema kuna moment gani. Ni mamangu, kwa ni moment zote kwake ni special. Ulikuwa kifo umekipokea kwa wakati ambao ulikutarajia na ulikuwa una program nyingine za kufanya. Kwa hiyo kuna makampuni, kuna shares, kuna vitu ulikuwa ushavifanya. Unaweza ukawaambia, ukatoa taarifa kwamba vitu vimeshindikana kutokana na msiba ambao umetokea? Oh yeah, niko na show Mwanza nafikiri, si ndio Valentine, niko na show ambayo nafikiri sitoweza kwenda, lakini nitazungumza na wale ambao walikuwa mabosi wangu. Tutafuta siku ambapo nitakuwa nimemaliza msiba. Tutafuta siku ambapo nitaenda kufanya tena kazi kwao. Wananchi wote wa show ambazo nilikuwa nimeitwa, haswa hao wa Mwanza, wajue kwamba okay, Chidi alikuwa aje, lakini amepata msiba wa mama yake. Ingekuwa msiba wa rafiki au jirani, ningesema ngoja nijibane nije, lakini mamangu mzazi. Kwa hiyo sioni kwamba itakuwa sahihi nije tena niimbe baada ya siku 3 kwenye show, umeona. Kwa hivyo wananchi ambao walikuwa wanasubiri kwenye show wajue tu kwamba bahati mbaya nimepata msiba wa mama mzazi. Okay. Hakika ni huzuni kubwa sana Chidi Benz na sote kwa ujumla. Labda tu mara ya mwisho mama mlizungumza nini kabla hajapata umauti? Mara ya mwisho kabisa. Mama nimezungumza na vitu vingi sana ambavyo sidhani kama vitakuwa sahihi kuvizungumza hapa kwenye kamera. Mara ya mwisho. Lakini kwa kuzungumza na mamangu nimeongea na vitu vingi sana. Lakini kwa mara ya mwisho nimezungumza na vitu vingi ambavyo sio vya kuviona kwenye kamera, lakini alikuwa amesimama kama mama. Alikuwa anahakikisha kwamba bwana, naona sasa hivi uko sawa bwana. Sasa hivi unajua shoga yangu moja kanipigia, ananiambia wewe Chidi kanene. Sasa wewe mkitambi vipi? Yani vitu kama hivyo, vitu vingine ambavyo yani siwezi nikasema mama tulikuwa na furahi yani. Mtu kanipigia, hebu muone wa Chidi. Nikamwambia mimi hajui kauli kuja imekuona. Wewe kanenepa nini? Yani kabadilika Chidi bwana, ka change, kaachana ile mambo na nini. Mama kikubwa sana alikuwa anataka sana siku asikie nimeachana yale mambo. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeachana yale mambo, mamangu ndo ameenda. Ingekuwa mbaya sana kama ningekuwa bado nipo kwenye dunia ile ya kijinga afu mamangu ndo ameenda. Ningekuwa sijitambui na hata nyinyi wenyewe mngenitafutia mitaani huko, si ndo maana yake. Ningeanza bwana Chidi anajua hii. Kwani uko wapi? Bwana twendeni si wapi? Twendeni, umeelewa, lakini nipo kwenye utimamu. Mamangu ndo ameenda. Nafikiri Mwenyezi Mungu mwenyewe alipanga. Sasa bwana leo nitakuhangaisha, lakini ukifika kwenye utimamu sasa mimi namchukua bibi uendelee na maisha mimi niseme umezungumza sana. Kikubwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu alipema peponi. Asante sana, shukrani. Asante sana. Kwa hivyo kesho nafikiri brother naona kaingia hapa kutoka kuswali. Nafikiri kesho kuanzia saa 7 tutaenda kumlaza mama yetu wote kwa pamoja. Ataweza. Chidi, si tuko hapa. Kwa hiyo kama ratiba zitakamilika tutaomba brother aje ili brother hawezi kuzungumza. Basi hata wewe pia. Mimi nitazungumza wala msijali. Mimi niko brother hawezi kuzungumza. Brother yangu kidogo imani yake kali sana. Okay, basi Chidi sisi tunashukuru sana. Na bwana nashukuru na nyinyi bwana kuja bwana. Asante sana. Pole sana na msiba Chidi. Asante sana.